Korobe kana niko kwanyara kwa kwa niki wasi chinsemo anemone county ya Nakuru asabange wanyara kwa wa wesokia wakikokuro wase county ya Nyeri niko supermarket usenyo mbene na yobo wanyara kwa wa kubunua chinga kia bantu wanyara kwa wa utikiru wa chingoma kuru wase nseme ya Eldoret niko eduka na wige nyombo yo kwego kia yomo bungo capsule Oscar Sudi wiko wanyara kwa wa kubunua na gosali kwa bobebu na abutumanyumuli kito Franklin Mayunga. Abasaye bajenzi kuruwa sevungi ya South Mugirango litukulia romba tuwa rukurubikana. Imea etau nyanyamarambe ukurubikana ukuwa lingo kuwa mwurembe. Noe niko, niko banyari kuwa mwurembe. Esingi maa Kenya, nige gende tukwetiro kwa kongu aso kurubikana. Ukuoko gende tekwene kiwa kuko tukutirare e finance bela. Abantu mbane kiwago siri ya magimabo, magiga hiyo korasona masasi. Na abande hoti wane chingo machi nyinge. Kuruwa chinsemo aao ime hiense ya Kenya. Hamenye kuromo chona kuru boyore tukurerero ni gobe sokya ero kwarokya okwena kwabo ucha serikali na kwena kya watanya kero komako he finance bill yo ase enibo yabanta bange asereka amo ne biasara gotrenuwa omocho yo. Wigo kuromo cho Eldoret, ukurubekana ukuwa niko kwene kiwa ase abarubekana yabo wasare nyomba yoko egokia ya yeo mbunge Oscar Sudi, eyo yegoritwe ama tukama kaitre na kuwate birolivyansi vye nyombe yu. Kuromo chonyeri na boigo nigo panye sagana cheni supermarket. Ayo ere iyo mbunge buwe semeyo ya kieni. Aserieta njeroge wa inaina. Na boigo panye mchamagena. Na utama nini ibetamanya kaini. Kuruwa ase nyombe yo. Jousijo kwa ima kwa ya bill. Na tunataka yangushwe. Atutaki amendments. Atutaki amendments. Tunataka yangushwe na tumechoka na ye. Ruto atutaki ushuru. Ruto Zakayo lazima ashuke. Kwa majina naitwa Dickson Mchiti. Mimi ni mkaaji wa hapa. Nafanya kazi hapa hivi. Lakini sasa mapato yetu imekuwa chini sana, tumesumbuliwa na huyu Ruto pamoja na governor. Tulituma huko kina Kileo, wakina Bone Khalwale, tukifikiria watatusaidia, lakini wamefika huko wamebadilika, sasa hakuna mtu mwenye anatusaidia. Ukorobekano kwiga niyo kwenda koreta ugosira kweni we nyinge imensi ya Kenya iyo asabantu banyisabire serikali kurigirenga na iyo na kwangoya okonya ukorobekano kwo kinko report Reta TV ninje Franklin Mayunga.